Halo, naitwa balozi wa serikali ya mbinguni hapa duniani Dr. Gordon Mnewe. Leo naomba nikupe tena ushuhuda ambao ulinitokea mwaka 2010 baada ile 2007. Yule kiumbe wa ajabu aliyetaka kunipa nguvu na aliniambia kwamba niachane na huyu mfalme wa mbinguni. Sasa baada ya kumkatalia mwaka 2010 nikiwa Morogoro mjini, sasa nikiwa nafundisha Kionda Sekondari, baada ya kutoka kule Mvomero Sekondari nikiwa Kionda Sekondari, ndio sehemu ambayo niliamua kuacha kabisa kazi ya ualimu na kuwa mtu ambaye nimejiajiri mwenyewe na kufanya shughuli zangu. Ndipo baadaye nikaja kuhamia Mwanza. Sasa nikiwa mwaka 2010 nikiwa bado mwalimu wa sekondari kule, wakati nilikuwa najaribu kumuuliza mfalme wa mbinguni nini kuhusu hatima ya maisha yangu, kwa sababu kuna kitu kilitokea kwenye maisha yangu kilinipa kama vile dilema ya maisha. Iko kitu kikanifanya mpaka niingie kwenye petition au maombi ya kufunga kwa muda mrefu, na baadaye sasa nikiwa natoka kwenye petition nilitulia, nikiwa nimetulia kwangu, ghafla nilihamishwa tena. Na hiyo nilihamishwa, nilijikuta nilikuwa nashindwa kusema kama nilikuwa nimelala au nilikuwa macho, ila nilikuwa najua kila kinachoendelea. Ilitokea hivi kwamba nilijikuta niko pembeni ya bahari kubwa sana, lakini kwenye hiyo bahari kule mbele nilikuwa nasikia na shuhudia ndani mwangu kuna maisha makubwa, lakini huku niliko kuna maisha duni sana. Sasa wakati nawaza nitafikaje na maisha magumu, pembeni ghafla nikaona kuna vijana wa kike na kiume walikuwa wanaogelea hapo pembeni ya bahari. Sasa wakati wanaogelea, mimi nikaamua kuwafuata, nikamwambia jamani, hebu muaminini mfalme Yesu kwa sababu hizi nyakati za mwisho. Mimi niliwatamkia neno hili, niliwaambia mimi nina roho ya Nuhu, kwa sababu sije watu wakaingia kwenye safina. Of course nilikuwa naongea katika lugha ya kilokole kwa sababu ndio nimekulia huko, nimelelewa huko, ndio nilikuwa naongea lugha kama ya Kipentekoste wanavyoongeaga, kwamba sije kwamba mkachelewa kupanda safina. Nikawaambia hebu muamini Bwana Yesu. Wale watu wakaniambia, Bunewe, sisi tunakujua, utatuambia nini? Kile kitendo cha kuniambia hivyo kilinichukiza sana, nikaona wamenidharau. Niliamua sasa bora nife. Kwa hiyo nikaamua kuyafuata yale maji ili nitumbukie nife. Wakati natumbukia ili kwenye ile bahari nife, ghafla sikutumbukia, nikasikia kama vile nimeinuliwa kwenye yale maji juu. Sasa yani sijatumbukia kwenye maji, nimeinuliwa juu, naanza kupelekwa kuvuka yale maji. Ni bahari ya muda mrefu, ilichukua muda mrefu sana. Nilikuwa naangalia hivi, naona chini ya maji, nilikuwa na wasiwasi, hapa nikiachiwa hichi kilichonibeba ni nini? Kinachia, lakini wananivusha juu, nikaa naona niko juu na paa naenda, naona maji muda mrefu, tumesafiri kwenye maji. Baada ya kusafiri kwenye maji muda mrefu, ndio tukakutana na nchi kavu. Ile nchi kavu ilikuwa ni nchi ya vilima. Sasa katika ile nchi ya vilima, sasa nilikuwa ndio nashuka chini, ndio sehemu ambayo natakiwa kufika. Sasa wakati nashuka chini, ghafla nikaona, nakumbuka niliona mapadri wa Roman Catholic, niliona masista wa Roman Catholic, niliona wasomi wakubwa, niliona watu wazito duniani, watu wa kila namna. Eti wanaponiona mimi wananisujudia chini, wanasema eti Bwana Yesu amerudi. Sasa wanasujudu kwamba wananiona mimi ndio Bwana Yesu. Kwa hiyo wakati nashuka sasa kutokea huko nilikokuwa nimetolewa, kwa hiyo watu wengi wakaanza kuninamia, karibu dunia nzima wananinamia, wanasujudu, wanasema mfalme Yesu karudi. Sasa mimi nikiwa juu naambia mimi sio Bwana Yesu, na wakatalia. Naambia mimi sio Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wake tu, amenituma, ila sio Bwana Yesu. Watu hawaamini, wanaendelea. Nikaona wale masista, mapadri, watu wa dini mbalimbali wanasujudu namna hii. Nikamwambia hapana, mimi sio mfalme Yesu, mimi ni mtumishi wake tu, msiogope. Nimetumwa, msiogope. Sasa wakati hiyo hali inaishirizia, ghafla nikarudi katika hali ya kawaida. Nikasema hiki ni kitu gani? Watu dunia nzima wananinamia, wanasema, wananiambia mimi ni Bwana Yesu. Nikasikia sauti inaniambia kwamba tunakuandaa kwa ajili ya ujumbe mzito ambao tunakwenda kuachilia duniani hivi punde, kwa ajili ya ujumbe ambao wa nyakati za mwisho ambao utakuja kumleta mfalme Yesu. Baada ya kusikia ile jumbe, mimi nikajidharau, nikaona nikasema haya itakuwa ni mashetani. Sasa mimi niandaliwe ni kwa ajili ya ujumbe eti dunia nzima? Inawezekana vipi? Mtu mwenyewe kwanza mimi ni mwalimu tu wa sekondari, sina mbele wala nyuma, sieleweki maisha yangu hivi. Nikaona haya mashetani kama yanataka kunichezea, labda saizi amekuja tena kwa ufunuo mwingine, anataka kuniingiza pabaya.
Basi nikarudi sasa, nikaanza kutafakari nyumbani, sasa mimi nchi ya vilima ndio nakwenda kuinuliwa, watu wananisujudia. So kwa akili ya kibinadamu nikaanza sasa kuhangaika, hivi nchi ya vilima ni wapi? Kwa sababu mimi kwa asili nilikuwa sijawahi kutembea mikoa mbalimbali kwa kipindi hiko. So nikaanza kuuliza, watu wakaniambia nchi ya vilima ni Uganda. Nakumbuka nilipanga safari kwenda Uganda, nakatisha tu story, lakini nikaenda Uganda na kweli nikakuta kuna vilima. Nafikiri tafsiri yangu haikuwa sawa na ile ambacho nilichokuwa nimemaanisha kule. Mimi nilikuwa natafuta nchi kweli. Basi nikaenda Uganda na kweli kakaa kule, lakini nikaona hapana. Na kweli kipindi kwa tumefika Uganda, nilipofika kule lakini hali yangu ilikuwa kiuchumi mbaya, nilishiwa kabisa. Nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Lucas Sanga, nafikiri miongoni mwa watu ambao naye ni raia ufame, yuko Morogoro, naye yupo kwenye group pia. Anafahamu historia. Nilikutana naye Kampala katikati akiwa anasoma Makerere Institute for Social Development. Mimi aliponiuliza nikamwambia, bwana, nilipata maono ya kuja kuncha milima kwamba nakwenda kuinuliwa, watu wanakwenda kunisujudia. Sasa sijajua ni ndio kweli. Baadaye sikuelewa kitu. Baadaye akaniambia, au uende Mwanza. Basi kutoka pale baada ya kusikia mimi nikarudi Tanzania. Baadaye ndo nikaja kuingia Mwanza, nikakaa muda mrefu tangia mwaka 2010. Nilipofika Mwanza nilikaa muda mrefu sana, sikuona chochote. Niliteseka sana Mwanza kwa sababu nilikuwa nimeacha kazi hiyo ya walimu. Niliacha kazi ya walimu kwa sababu ya kutafuta nchi ya milima, lakini sikuwa na maandalizi ya kibiashara chochote. Niliteseka Mwanza kwa muda mrefu sana. So ilichukua muda, niliendelea, lakini baadaye nikaanza kujipata taratibu. So tangia mwaka 2010 nilifika Mwanza. Ilipofika mwaka 2000 na niliendelea na huduma kama mchungaji kule, lakini ilipofika mwaka 2000 na kitu kama 2017 18 kwenda mpaka 19, miaka yote nilikuwa nashughulika na kusoma. Nilikuwa nasoma elimu mbalimbali, nilikuwa nasoma elimu za theolojia, nimesoma elimu zote za theolojia, biblical archaeology, divinity. Kwa hiyo nilikuwa na doctorate nyingi sana. Nilipata nafasi kupata scholarship za wazungu, lakini baadaye nikaanza kuwa najifunza Kiebrania na Kigreek. Baadaye nikaanza kujifunza, ndio nilipofika mwaka 2018 19 kuanzia mwaka 2018 19 ndipo nilipata mbingu ikaanza kunipa ufunuo juu ya elimu ya ufalme. Nikaanza sasa kuanza kuwa naona vitu. Kwanza niliambiwa kabisa kwamba lazima tuibadilishe hii Biblia, ina makosa mengi. Nilijiogopa kwa sababu nikaona hii kazi kubwa, kwanza ina makosa, watu watanielewa dunia, lakini ilinisisitiza sana. Ndio nikaanza kusoma sasa Kiebrania, Kigreek, nikaanza kuchambua, nikaanza kuona kweli, nikaanza kugundua Biblia ina makosa. So ndio safari ya kuanza kuchambua Biblia na kuanza kujifunza ufalme, kuanza kufundishwa na serikali ya mbinguni ufunuo juu ya ufalme. Ilianza hiyo mwaka 2017 18. Nikaenda nikaa chini na najifunza. Sikuwa na mwalimu kwa sababu hakuwa na mwalimu wa ufalme, ila mbingu yenyewe ilikuwa inafundisha, na kwa mfalme Roho Mtakatifu alikuwa ananifafanulia, akaniambia nenda kwenye nchi za kifalme, study concept hizi, soma hizi ni concept. Kwa hiyo nilikuwa naenda hivyo mpaka 2020 nikawa nimemaster vitu vingi sana, kwa sababu ufunuo niliupata kutoka serikali ya mbinguni. 21 22 tukaendelea, ndio unaweza kuona mpaka leo elimu ya ufalme inaendelea. Na kwa hiyo kile ambacho nilikiona mwaka 2010 ndio hiki kinaanza kutokea sasa, kwamba dunia inakwenda kuweza kwa sababu nikiwa katika ile mwaka 2010 niliambia kwamba kuna kitu kinakwenda kubadilika, yani kutapatika mabadiliko makubwa sana yatatokea duniani, ambayo na mimi nitakuwa ni sehemu ya mabadiliko. So ndio maana naanza kuona vitu hivyo sasa, lakini ilinichukua muda mrefu sana, sijaona kwa ujazo mkubwa. Lakini tangia mwaka 2010 mpaka sasa hivi imechukua miaka mingi sana, imechukua almost karibu miaka 20 sasa. Na nilikuwa sielewi kinachoendelea, kwa nikagundua kumbe mbingu huwa inamwandaa mtu kwa muda mrefu, na inaweza kuchukua, unaweza kitu kakiona muda miaka 20 iliyopita, lakini kumbe kaja kutokea kweli halisi. Ndio sasa hizi naanza kuona jinsi gani, na nilianza kuona jinsi gani ambavyo wazungu wengi nilipokuwa nafundisha ufalme na uwezo wangu wa uelewa, walikuwa wananishangaa sana, nimejifunza wapi, nimewezaje kujua vitu kama hivyo. Nikaona wazungu wengi, mataifa wengi, watu walikuwa wananishangaa sana. Nakumbuka mara kwanza nilikuwa kwenye group moja la wazungu. Hawa ni walikuwa ni maafisa kijeshi waliostaafu jeshi la Marekani, lakini walikuwa ni wachungaji. Kuna concept moja ilikuwa ikiwasumbua. Sasa wakati mimi naelezea, kuna mzungu mmoja Dr. Ken alikuwa ananibishia. Baadaye nilipokuwa anaitwa Dr. Andy,
yeye ndio alikuwa tunabishana naye. Baadaye akaja inbox, nikamfunulia, baadaye akagundua kwamba nilikuwa ninachoongea mimi ni cha kweli kuhusiana na hiyo concept katika lugha ya Kigreek. Basi akawatambulisha zaka, akamwambia jamaa, huyu jamaa ana kitu, ana vitu kweli. Akanileta kwenye group, nikaanza kupresent. Wazungu walishangaa sana uwezo wangu wa kupresent vitu na kusema vitu kwa upana sana kwenye lugha ya Kigreek na Kiebrania. So hiyo kitu ndio nikaanza kuona halisi. So baadaye ndo nikaanza kufanya research kubwa juu ya Kingdom, maeneo mengi, kuandika vitabu, kuanza kufanya zoezi la kuanza kuandika upya Biblia, tukatoa toleo la ufalme. Kwa hiyo ndio nikaanza kuona vitu halisi, lakini safari ilikuwa ni kwamba ufunuo niliupata tangia mwaka 2010 nikiwa sijui chochote, sina mbele wala nyuma. Na ilichukua almost karibu mpaka sasa hivi nimechukua karibu miaka 20 sasa ndio naanza kuona vitu vinakuja. Lakini niliona watu wasomi, niliona mapadri wa Roman Catholic, watu wa dini mbalimbali, masista, niliona wasomi wakubwa duniani, niliona watu wakubwa, wana siasa wananinamia, wanasema eti mimi ndio Yesu, nimerudi wakati nashuka kwenye ilani. Ila nikawakati nikamwambia hapana, mimi sio mfalme Yesu, mimi ni mtumishi wake tu. Na baada ya pale ndo nikasikia sauti inaniambia kwamba wanakwenda kunitumia kwa ajili ya kuweza kufanya mapinduzi makubwa duniani juu ya elimu yao pamoja na vitu. Sasa sikuelewa zaidi kipindi kile, lakini sasa hizi ndo naanza kuelewa kuhalisia. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mbingu inafanya kazi. Kwa hiyo naomba sana muweze kuelewa hivyo, na najua kabisa hii testimony, ushuhuda utawasaidia sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Inawezekana pia kuna vitu ulioambiwa muda mrefu huwa vinachukua muda pia. Kwa hiyo unaweza kuona kitu kama hiko. Asante. Naitwa Dr. Gordon Gunewe. Serikali ya mbinguni umpe maisha. Kama una swali basi unaweza ukaniuliza. Asante.